willingly sina spare parts. So sitaki ku make mistakes. So let us be careful. Zile treatment plans tuko nazo lazima nielewe kwa nini nakunywa chemotherapy, itafanya nini kwa mwili, what are the side effects I'm expecting. Ndio hata as you drink, as you're taking the chemotherapy itself, when the side effects come, nywele kianguka, unaelewa kwa nini nywele imeanguka, umeelewa kwa nini uko na ile nausea. So you're not panicking. Ushindi ukikimbia kimbia hospitali every 2 minutes kwa sababu daktari ali take time kukuelezea. Utapitia haya, utapata haya madhara, utapitia certain situations. So even when they happen, unampigia tu simu unamwambia nywele ilianguka, mnacheka. Badala ya kwanza kubabaika kwamba kuna kitu kinaendelea vibaya. So you and your doctor, your relationship lazima ikuwe ambayo unaweza muongelesha na yeye anaweza ku take time ku walk through ndio uelewe. Swali ambalo naweza nikauliza nyote wawili ni nini ambacho kilikuwa nguzo kuu katika nyinyi kupona? Ndoni, what was that important aspect ya wewe kuweza kusurvive ugonjwa wa cancer? Hope. A lot of hope. So, hope ikikatika, it doesn't matter ukipata dawa gani. Mwili nakata. Na already, wewe unangojea tu kifo. But the minute you have hope, you have that one thing you're living for. In my case, ilikuwa mtoto wangu. Alikuwa mchanga, nilikuwa nataka kuona, I be there long enough to see her grow up. So every day I hope for another day, another day. Alafu ile hope, ni kitu ambayo unapata kwa sababu uko na ile support ya watu. Watu wamekushikilia, because cancer can be lonely. Unaweza kaa na watu, na unaona hata hawaelewi fikira zako. Because half the time unafikiria nitaishi kesho, nitajipata kesho, nitakufa kesho. Hizi dawa zitafanya kazi, pesa itatoka wapi? My spouse ataniacha. So you have all these questions. And kama hauna mtu ambaye unaweza ongelesha na akwambie what to do, you'll give up. And you'll become so lonely, useme, hata hii maisha, wacha niachane nayo. So the main thing is just hope for another day. What is it that you're living for? What is your purpose in life? Ukiweza kulock down on that, even on your lowest days. Juu kuna siku ambayo ni mbaya. Ama unakatu chini hata unauliza Mungu wenyewe, hii ni kazi gani unanipitishia. But for as long as you have that one thing that you live for every day, utaweza kuamka kwa hiyo kitanda, as bad as it is, useme wacha ningangane leo, kesho could be a better day. Venye nasema tu pia ni hope number one, ndio ilikuwa na nikip na nipush. And then pia venye nilikuwa naona mimi ni kijana mchanga, I need a family. So hiyo kutaka kuona bibi yako na watoto ndio ilinifanya nikapambana na ugonjwa hadi leo niko hapa. And then venye nilikuwa nimekwambia awali, like kwenda India, ndio nilikonga dream ati naenda kutitiwa India, number one. So hiyo dream ya kupandanga ndege, bili vena nikipi, sita kufa kasi japanda ndege. So nono nambia Mungu, lazima nipande ndege ndo nikufi, so sikufi kwanza. So ndo kwa zina nipush, your hope, my family, yenye ndaona bibi na watoto, and then your dream ya kupanda ndege. So hizo ndo kwa zina nipush each and every day. Senye niko chini na sikia maumivu na kumbuka, ujona bibi yako, ujona watoto, na ujapanda ndege. So, napigana na fight each and every day, na ndio maana nili succeed na nikakuwa hapa leo.